kuwa nazo na ujitambue na uzielewe itakuwa baraka kwako. Njia namba moja kuwa mtu wa rohoni. Kuwa mtu wa rohoni. Ukitaka ufaulu maisha ya kimungu, ukitaka utukufu wa Mungu usiondoke kwenye maisha yako na usiwe mbali na wewe, uendelee kuona utukufu wa Mungu siku zote kwenye maisha yako, na uendelee kuona wingu la kimungu likienda pamoja na wewe, jitahidi sana kuwa mtu wa rohoni. Na hii ni namna ambavyo inawashinda watu wengi kuweza kufaulu kuwa watu wa rohoni. Unajua, mwanadamu ni vyema atambue ya kwamba mwanadamu yeye sio mwili, ijapokuwa anaishi katika mwili. Mwanadamu ni roho anayeishi katika mwili. Hiyo ni jambo la msingi na la muhimu sana mwanadamu aweze kujua. Mungu hawezi akajua sana na aweza akawa sababu sana ya kuwa interesting sana maisha yako ya mwilini kuliko maisha yako ya rohoni. Mungu huwa ana empowered maisha yako ya rohoni na kuyafanyikisha maisha yako ya rohoni ili maisha yako ya mwilini yaweze kuwa vyema. Sasa ukikosa maisha ya kuishi ya rohoni, ni hatari sana kwenye maisha yako utukufu wa Mungu kuwa na wewe mara kwa mara. Usioni wengine tunasonga mbele, usione wengine tunafaulu na kufikia hatua fulani, tunajitahidi kujikumbusha ya kwamba sisi japokuwa tunaishi hapa duniani katika mwili, lakini si wa dunia hii. Huwa tuna ile kujikumbusha, tuna ile kujirimind wenyewe, si wa dunia hii, sisi ni wa mbinguni. Na tukianza kujua sisi ni wa mbinguni, huwa tunaanza kujua asili ya mbingu ni asili gani. Tunaanza kujua asili ya mbingu na nani aliye ndugu yangu kama sisi ni wa mbinguni. Tunaanza kuona kabila langu sitakuwa na lazima sana kulitaja na ulifahamu, endapo tukianza kuelewa sasa asili yetu si ni watu wa mbinguni. Atunaga haja ukabila tena. Tunakuwa tunajua moja kwa moja mbinguni ndio kwetu, na sisi ni watu wa mbinguni na kabila letu ni watu wa mbinguni. Lugha yangu nikifaulu kushandarize kunena kwa lugha, hiyo ndio lugha yangu ambayo mimi ni mtu wa mbinguni. Na ndugu zangu ni wale watu wa rohoni, wale watu wa kimbingu ambao wa Kristo wenzangu. Na ndio maana iliwapa wakati mgumu sana mama yake na baba yake na Yesu, wakati Yesu alikuwa akihubiri neno na akiwafundisha watu neno la Mungu. Baba yake na mama yake wakamhitaji Yesu, na Yesu akafatwa na watu wakamwambia, mama yako na baba yako wanakuhitaji. Jibu ambayo Yesu alijibu akasema, mama yangu na baba yangu na ndugu zangu ni watu wao wanalisikiliza neno la Mungu. Ilitakuwa hapa wakati mgumu wazazi wake, lakini Yesu alikuwa anamaanisha yeye ni wa rohoni na wale ambao wako rohoni wale ndio ndugu zake. Kwa hiyo ni vyema uelewe kwamba wewe ambaye ni mwanadamu uliokoka ni tofauti na mwanadamu ambaye yupo lakini hajampa Yesu maisha yake. Ukianza kujua wewe ni mwanadamu umeokoka, Yesu yumo ndani yako, uko tofauti hata na mume wako kama hajaokoka, ni tofauti na mke wako kama hajaokoka, ni tofauti na wajomba zako, ni tofauti na shangazi zako, ni tofauti na bibi zako kabla hajaokoka. Na ndo maana maswala yoyote ya kiroho, hauna haja kumuhusisha baba yako kama hajaokoka.
Maswala yoyote ya kiroho, hauna haja kumuhusisha mjomba wako kama hajaokoka. Maswala yoyote ya kiroho, hauna haja kumuhusisha binamu yako ama mke wako ama mama yako kama hajaokoka. Ukifanya hivyo, utakuwa unamuhusisha mtu ambaye ameshakufa katika dhambi na uko hai. Atakujibu majibu ya kukuvunja moyo. Atakujibu majibu ya kukatisha tamaa. Na ndio maana mtu yeyote aliyokoka na akabezi kwenye wokovu, watu ambao hawajaokoka huwa wanaona amechanganyikiwa. Wanaona kwamba afai. Ni kwa sababu tu, fungua wa Korinto sasa wa pili, tunataka twende tu hii, nikiishia kwenye hii tu itakuwa Mungu amependa. Amen. Fungua wa Korinto wa pili. Wa Korinto wa pili, ile sura ya 4 na ule mstari wa 3. Wa Korinto wa pili, ile sura ya 4 na ule mstari wa 3. Biblia imeandikwa, lakini ikiwa injili yetu imestirika, maana kustirika ni kufichwa, imefichwa ama imefunikwa. Ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, wanaopotea ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Unaona Biblia inavyoandika Mungu wa dunia hii. Hiyo M inaanza na herufi ndogo, M haijaanza na herufi kubwa. Kwenye Biblia ukiona M inaanza na herufi ndogo, ujue ni Mungu Shetani. Ukiona M inaanza na herufi kubwa, ujue ni Mungu Jehova. Unanielewa vizuri? Mungu M imeanza na herufi ndogo, huyo ni Mungu Shetani. Amen. Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii. M kianza na herufi kubwa, ina maana ni Mungu Jehova. Kwa hiyo Mungu wa dunia hii amepofosha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu, wa utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Isiwazukie injili ya utukufu wa Kristo. Ikiwa injili imefichwa, ikiwa injili yetu imefunikwa, imefunikwa kwa watu hao wasioamini. Ni watu gani? Ni watu ambao si wa rohoni. Ni watu ambao si wa rohoni, ni watu wa mwilini. Na kwa nini imefichika kwa watu wa mwilini? Ni kwa sababu ndani yao kuna Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii ni Mungu gani? Natamani unielewe vizuri. Tuko kwenye somo ambayo inaandikwa njia ya kupokea utukufu wa Mungu. Ukianza kutofautisha haya na kunielewa vizuri, utakuwa mtu mwema wa kutambua vyema sana. Tupo kwenye somo ya kujua njia ya kupokea utukufu wa Mungu. Injili yetu imestirika, imefichwa. Imefichwa kwa watu gani? Imefichwa kwa watu wasioamini, ambao ni watu wa wasioamini, watu wa duniani. Ni watu wanaishi duniani lakini hawanendi katika roho. Ukitaka upokee utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, nimesema na mamoja uwe mtu wa rohoni. Ndio nataka nitofautishe kuwa mtu wa rohoni. Uwe mtu wa rohoni. Na hii huwa ni ngumu sana ya mtu kuwa mtu wa rohoni. Na ukifaulu kuwa mtu wa rohoni, utafaulu kushinda vitu vingi na wingu la Mungu alitaacha kwenda pamoja na wewe. Na ndio maana lazima ujitambue kwamba wewe ijapokuwa unaishi duniani, kwa sababu tumepewa mwili ili tuweze kuishi duniani, lakini wewe si wa dunia hii. Ina maana wewe ni roho uliokaa ndani ya mwili ili uweze kuishi duniani. Sasa lazima utambue kwamba roho yako imempokea Kristo. Ina maana imezaliwa kwa mara ya pili, imempa Yesu maisha yake. Kanuni ya roho, roho inatoka wapi? Roho inatoka mbinguni. Hivi ni vitu viwili mtu lazima vitambue na aelewe.
Elewa kwamba roho yako imetoka mbinguni. Na ndio maana Mungu alimwambia Yeremia hivi, kabla sijakuumba Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Kabla sijakuumba nalikujua. Jiulize maswali hayo. Mungu kabla hajamuumba Yeremia alimjua, alimjulia wapi? Wakati tunajua ya kwamba mwanadamu anapokuwa kwenye tumbo la mama yake, ndo tunajua huyo ana mimba, ana mtoto. Lakini Mungu alimjua Yeremia kabla hajaingia tumboni mwa mama yake. Ina maana kwamba Mungu alimjua Yeremia kama roho. Alimjua Yeremia kama roho. Roho inayoishi mbinguni. Na ilipotokea Mungu amlete Yeremia hapa duniani, alitumia sheria ya mwanadamu kuja duniani. Huwa kuna sheria ya mwanadamu kuja duniani. Na sheria ya mwanadamu kuja duniani ni baba na mama kukutana. Sema amen. Ni baba na mama kukutana. Haijalishi ni baba ametoka kabila gani, mama ametoka kabila gani. Lakini Mungu anatumia sheria ya mtu nabii mmoja ama tajiri mmoja ama daktari mmoja ama mwalimu mmoja ama msomi mmoja aweze kuja hapa duniani. Kwa hiyo wanakutana kati ya baba na mama. Wakikutana, sababu kuu ya baba na mama kukutana ni kutengeneza mwili, mwili wa mwanadamu kwenye tumbo la mama. Sababu maalumu ya baba na mama kukutana ni kutengeneza mwili, mwili, mwili wa mwanadamu katika tumbo la mama. Halafu hapo ndipo Mungu Jehova anaitoa roho tu mwenyewe mbinguni. Ina maana roho ya Morris, roho ya Rebecca, roho ya James inatolewa kutoka mbinguni, inawekwa kwenye tumbo la mama ambaye tayari wameshatengeneza mwili. Na ndio maana mama yako na baba yako hawawezi kujua wamezaa mtoto wa aina gani. Na ndio maana baba na mama waweza wakajua, watajua tu wamemzaa mtoto mweupe ama mweusi, lakini aliyomo ndani hawajui ni nani. Na ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, nalikujua kabla haujatoka tumboni mamako, nalikujua. Na ndio maana kuna mtu mmoja anatamani ajitie moyo sana, asio mtu wa kukata tamaa, asio mtu wa kunungunika kwa sababu wazazi wake wana maisha ya chini, kwa sababu wazazi wake wameshafariki. Lazima elewe kwamba Mungu alimjua kabla hata baba na mama yako hawajakutana. Walipokutana tu Mungu akakuweka pale, kuna kusudi maalum ya Mungu kuleta hapa duniani. Yeremia aliletwa kwa kusudi maalum, akawekwa, Mungu akamfanya kuwa nabii wa mataifa. Kabla hajaingia tumboni alifanya kuwa nabii, aliwekwa kuwa nabii. Naomba na wewe usife, yatimie yale ambayo Mungu alikufanya kabla haujaingia kwenye tumbo na mama yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa naomba unisikilize vizuri, utukufu wa Mungu ili uende na sisi tuwe watu wa rohoni. Unaona, kumbe sisi sasa tumetoka mbinguni. Sisi asili yetu ni mbinguni. Na ndio maana haina haja kujitambulisha kabila kama si lazima. Kama si lazima, si lazima nikwambie kabila langu, kama si mahali husika. Mimi ni mbinguni. Lugha yangu mimi nanena kwa lugha. Kwa hiyo baba yangu mimi, baba yangu ni Mungu. Na ndio maana tuna wababa watatu, wazazi wakuu watatu. Tuna baba wa mbinguni ambaye ni Mungu wetu, tuna baba aliyezaa mwili wetu, na tuna baba wa kiroho anayelea roho zetu. Mimi nasema ni baba muhimu sana. Ni baba muhimu sana. Ni baba muhimu sana anayelea roho, maana roho ndio inahukumiwa. Haleluya. Amen. Tuna baba wa rohoni, baba wa mbinguni. Sijui kama wewe unaye ama hauna, ama natupenda sana. Tuna baba wa mwilini, sijui wewe unaye ama hauna, ambaye ni baba anatupenda zaidi. Tuna baba wa rohoni. That's why lazima uweke uhusiano mwema na baba yako wa kiroho. Yani hiyo ni baba ambaye anakesha kwa ajili ya roho zako, anaomba kwa ajili ya roho yako. Bila kuambia watiini
wa baba zenu wao, kwa maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Tunafunga, tunaomba mpaka saa 10 kwa ajili ya roho zenu kila wakati, ili Mungu asimame na wewe. Kwa tunaona kumbe sisi ni roho na Mungu pia ni roho. Mimi ni roho na Mungu ni roho. Kwa sababu hiyo, Mungu ambaye ni roho na mimi ambaye ni roho, lazima ili utukufu wa Mungu, ili utukufu wa Mungu uwe juu ya maisha yangu, lazima niwe na maisha ya rohoni. Ninende kiroho, nitende kiroho, nifanye ya rohoni, nisifanye ya mwilini masaa yote. Na ndio maana jikumbushe, jiremind, uwe mtu wa kujikumbusha kwamba nahitaji utukufu wa Mungu sikatike juu ya maisha yangu. Kwa sababu hiyo, njia namba moja ya utukufu wa Mungu sikatike juu yangu niwe mtu wa rohoni. Utakuwa mtu wa rohoni na kuwaje? Ndio tutaka tujifunze kuwa mtu wa rohoni. Amen. Nani ananielewa vizuri? Ubarikiwe sana. Uwe mtu wa rohoni. Na ndio maana tumesoma hapa, ikiwa injili yetu imesirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofosha fikra zao wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Kimungu. Mungu wa dunia hii ambaye ni Mungu Shetani amekaa ndani yao, anafunga fikra zao. Unajua, mwanadamu akipofoshwa fikra, sio macho, fikra, ina maana anapofoshwa mtazamo. Mungu anena, ndio maana sisi ambaye Mungu wa mbinguni, Mungu wa dunia hii na Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu Jehova ambaye yumo ndani yetu kwa sisi tuliokoka, Mungu wa dunia hii ambaye ni Mungu Shetani ambaye yumo ndani yao wale ambao hawajaokoka, anapofusha fikra, sio macho, fikra zao zinafikiri kwamba wao wako sahihi kuliko sisi. Fikra zao wanafikiri kwamba njia yao ni njema kuliko njia yetu. Na ndio maana wananenda katika dini, hawanendi katika roho. Naomba unisikilize vizuri. Usinende katika dini. Dini si roho. Dini si rohoni. Dini ni mwilini. Tunanenda katika roho, hatunendi katika dini. Naomba utanielewa vizuri. Na ndio maana Yesu alipokuja duniani, upinzani ambaye Yesu aliupata kwa watu wa dini. Kwa sababu gani? Yesu alikuja kutangaza ufalme, kuwaweka watu wakae rohoni. Lakini watu walikuwa na mapokeo ya dini. Dini na sheria. Mungu aweki sheria, Mungu ameleta neema. Sasa dini ina sheria ya kidini. Na ndio maana tunasali kwa sheria. Sasa tukinenda katika dini, hatunende katika roho. Tukinena katika roho, tunatembea na wokovu ambaye Mungu Jehova aliyomo ndani yetu. Na hapo ndipo Mungu huyo anatembea pamoja na sisi. Utukufu wake unakuwa pamoja nasi. Tukinenda katika dini, tutafuta matokeo ya mwili. Na ndio maana unaweza ukashangaa mtu aliyopo kwenye dini hajui kuomba, lakini anasali kama kawaida, akihitaji wowote ule asaidiwe, yuko razi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ina maana imani kwake haipo. Kwa sababu gani? Anendi katika roho. Watu wa rohoni wanatembea kwa imani, wanajua atunendi kwa kuona, tunanenda kwa imani. Tunajua kwamba vitu vyetu vyote vimewekwa ndani ya Kristo katika ulimwengu wa roho. Lazima tutembee rohoni. Ukiwa mtu unatembea rohoni, Shetani aweza kukugusa. Ukiwa mtu unatembea rohoni, mapepo hayawezi kukugusa. Ukiwa mtu unatembea rohoni, utaona wingu la Kimungu likienda pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Nataka nisikie kelele ya watu ambao wako rohoni kwa jina la Yesu. Nisikie tena amen ya watu wako rohoni kwa jina la Yesu. Tukianza kutembea rohoni, tunakuwa na neema nyingine. Sisi ni watu wa rohoni. Na ndio maana mtu wa rohoni anakuwa na ile inaitwa dhamira. Unafahamu dhamira? Anakuwa na kitu ambacho kinaitwa dhamira. Asipofanya kitu cha Kimungu, anasikia kuhukumiwa moyoni.
Hema toke to Samaria. Naongea na mtu. Mtu wa rohoni, kwa sababu anatembea rohoni, na utukufu wa Mungu kwa pamoja na yeye, anakuwa anasikia kushuhudiwa, kushuhudiwa kufanya ya Mungu. Ukifanya ya Mungu ndio unatembea rohoni. Ukifanya ya duniani unatembea mwilini. Sasa tuna sehemu ya kufanya ya mwilini kwa sababu tunaishi duniani, ni kweli tunahitaji mwili, unahitaji ule mwili, unahitaji uvae mwili, unahitaji unywe, hiyo ni asili yake. Lakini kama mimi, mfano kama mimi, siipagi tena mwili nafasi sana. Tena kwenye chakula ndo siipagi nafasi kabisa. Kwenye kunywa manini manini siipagi nafasi kabisa. Huwa natamani niipe roho nafasi sana. Halo? Kwa sababu hiyo nahitaji utukufu wa Mungu uwe juu yangu. Najitahidi kufanya ya rohoni. Ninakuwa nina majira. Nina vipindi ya kufanya ya mwilini na nina vipindi ya kufanya rohoni. Ndio maana Yesu akawajibu Mafarisayo ya kwamba ya Kaisari mpe nani sauti na ya Mungu mpe nani. Haleluya. Ina maana tukienda kazini nitafanya kazi kwa bidii. Amen. Kwa maana hapo tunafanya ya Kaisari. Nitafanya kazi kwa bidii, lakini na muda pia ya kufanya ya nani? Sauti. Sauti. Haleluya. Sasa yule wa mwilini anaofa mwilini afanye ya Mungu. Asubuhi anafanya ya mwilini, jioni ya mwilini, usiku ya mwilini, na ndivyo anavyolala, haana nafasi ya kufanya ya rohoni. Sasa ukiwa unafanya ya mwilini masaa yote, unaanza kuondoa utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Kanisa mnanielewa vizuri? Unaanza kufanyaje? Kuondoa utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Maana Mungu sio mwili. Hebu rudia tena, sema Mungu sio mwili. Sauti tena. Hebu fungua Yohana, mtu mmoja fungua Yohana. Nabarikiwa sana mnanielewa vizuri. Umefika Yohana? Ile sura ya 4. Yohana ile sura ya 4. Hebu nisomee kwanza mstari wa 24. Imeandikwaje? Mungu ndio. Inapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni nani? Na mwanadamu ni nani? Sauti tena, twende. Mungu ni nani? Mwanadamu ni nani? Amen. Mungu ni nani? Mwanadamu ni nani? Mbona sisi? Naomba nianze upande huu. Kaeni kimya nyie. Mungu ni nani? Mwanadamu ni nani? Okay. Narudia. Mungu ni nani? Anaishi wapi? Safi sana mama. Pigie mama makofi. Mama, hivi sina eto hela sadaka. Njoo nishike mkono. Mimi nitakufuata baadaye. Mungu anaishi wapi? Mbinguni. Eh? Mwanadamu ni nani? Anaishi wapi? Katika nini? Mwili. Sawa. Mungu ni roho, mwanadamu nani nani? Ni roho. Sasa hivi roho na roho, roho na roho vinaongea. Roho na nini? Vinafanyaje? Ukisikia una ule mguso kufanya vya kiroho, ujue wewe shetani ndo ameingia pale. Unanielewa vizuri? Yaani ukisikia tu ile hali ya kwanza kusikia uvivu kufanya vya kiroho, unajisikia uwezi kuomba. Unaona eh? Unajisikia uwezi kuomba, uwezi kutoa sadaka. Yaani uwezi kufanya vya kiroho, na maana kutoa sadaka ni vya kiroho. Kuja kanisani ni kiroho.
Kuchangia tu mambo ya kiuduma ni nini? Kiroho. Kusikiza neno la Mungu ni nini? Kuomba. Kufata tu mafundisho ni nini? Ukisikia hivi vyote havipo ndani yako tena, uelewe kwamba Mungu ambaye ni roho, wewe na yeye network mawasiliano hayapo. Na kama hayapo, na maana utukufu wa Mungu haupo. Mdogo wako Florence akanipigia simu ananiambia kwamba mchungaji nisaidie sana. Sijisiki kuomba, nashindwa kuomba. Mimi nikajua moja kwa moja iko connect, ameshakamatwa. Nikamwambia hivi unasali wapi? Nenda kanisa la kiroho usaidiwe haraka, upo kwenye shida, utavamiwa. Nisikize vizuri. Akanambia mme wangu ataki niende kwenye kanisa lolote. Nikamwambia nitumie picha ya mme wako. Kwa nini naongea hivi? Kwa kitu nataka nikiongea hapa kidogo. Nikamwambia nitumie picha ya mme wako. Akanitumia picha ya mme wake. Alivyonitumia picha ya mme wake, akamwambia mme wako kuna tukio ambalo limempata, limeathiri saikolojia ya akili yake. Nikamwambia naomba jaribu kuongea na mme wako vizuri. Akili, akasema mchungaji umejuaje? Akamwambia navyomuona akili yake imeathiriwa na kitu fulani, ambapo ni tukio fulani, kama mtu mwenye matarajio fulani yakashindikana, kama ni mtu alipata tukio fulani yuko ana hatari kidogo. Akaanza kuniambia mambo mengi. Asubuhi leo ananiambia ameota yupo katikati ya mamba wengi. Nikamwambia tafuta mtumishi, anasema kwamba nashindwa mume wangu akubali. Sikia niwaambie ni jambo la msingi. Ukiona mwanaume anasimama na Mungu, huwa analia juu ya kumwombea Mungu juu yake. Na ndio maana hata mbinguni watakayenda mbinguni sana ni wamama kuliko wa baba. Alo, sema amen. Ukiona mume wako amempenda Mungu na ameokoka vizuri, we mama usimuuzi akili. Mnielewe vizuri. We mama usimuuzi akili. Mpe moyo wa kusimama na Mungu. Mpe moyo asimame mara sana. Natamani laiti angelikuwa yuko Mwanza nimsaidie. Mbaya zaidi mume wake anakuambia hivi, kila anachokifanya Mungu anamwambia. Nikamwambia Biblia nasema hivi, Mungu amwambie mtu yeyote afanye jambo lolote asipofahamisha manabii wake. Huyo sio nabii wa Mungu. Kama Mungu anamwambia, huyo ni shetani anamwambia, anaharibu maisha yake. Amen. Na ndio maana usije kusema kwa Mungu ameniambia nifanye, Mungu ameniambia nifanye hivi. Mungu amekwambiaje? Njoo uniulize mimi. Mungu anamwambiaga mtumishi. Biblia nasema hivi, Mungu afanye jambo lolote pasipo kuambia watumishi wake. Kama amekwambia wewe, njoo niulize na mimi na mimi ataniambia. Amen. Nasikia kuumia sana. Mwanaume akisimama na Mungu ni neema ya kumwombea sana. Mwanaume akianza kutangatanga na Mungu ni watu hatari. Asipompenda Mungu ni riski sana. Tari sana. Na maana siku moja tuwafanya tu maombi ya kuombea wa baba. Nyinyi mnaombeaga wa mama sana. Ombea wa baba waokoke. Maana baba huyo ni mgumu sana kuokoka. Akiokoka huyo ni Yesu wako amekusaidia. Unaelewa vizuri mama yeye? Unamwombea baba sana. Amen. Kwa hiyo utukufu wa Mungu, fanya ya Mungu, fanya ishi rohoni. Na ndio maana ukija kanisani hapa, watu wa rohoni huwa si watu wa kujiinua. Hapa tuna mheshimiwa, mheshimiwa ni Yesu. Sisi wa rohoni tunakuja, tunashuka mbele za Mungu. Tukisema piga makofi unapiga. Ukisema inua mikono juu unainua. Ukisema piga magoti piga.
Aunipigi mi magoti na mpigia nani? Mungu aliye juu. Kwa hiyo utukufu, tukifanya hivyo utukufu wa Mungu anafanyaje? Unashuka. Mahali popote ambako Mungu anaheshimiwa lazima ajioneshe, ajioneshe utukufu wake uonekane kwa watu. Na ndio maana tukiwa watu wa rohoni hatuna haja kumwita Mungu kwa nguvu. Maana tunajitambua sisi ni wa rohoni. Tunakuja kanisani tunatamani kusikia kitu. Usije kanisani una chat na simu zingine, unaachana navyo. Be in connected, kuwa rohoni. Fanya ya kiroho utukufu wa Mungu we na wewe. Tembea na utukufu wa Mungu. Unapofika nyumbani kwako, kuwa na muda pia. Tasikiliza taarifa ya habari sio mbaya. Ikifika wakati badilika kuwa wa rohoni. Mimi na majira nakaa nyumbani, nakaa nyumbani kwangu sebureni saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 wakaenda kulala, saa 6 ni muda wangu. Nitakaa kwenye kuomba mpaka saa 10. Niumwe na umbu mimi haijalishi, nafanya ya rohoni alafu naingia chumbani kwangu kulala. Lazima jitahidi sana kufanya ya rohoni. Usipitishe wiki haujafanya cha kimungu. Usipitishe siku haujafanya ya rohoni. Jishtukie mwenyewe. Ndio maana wanasema weka budget ya maisha yako ya mambo ya kimungu. Mimi huwa najiuliza, hivi hela ambayo nimeipata nimefanya nini ya Mungu? Nimefanya nini? Nimefanya nini? Sijafanya chochote, nasikia kuhukumiwa moyoni. Siwezi nikapata pesa zikaisha tu niende ninunue soksi, ninunue mazoea ya mtindi, ninunue mchele, ninunue hivi, nifanyeje? Baada siku chache vitapotea. Lazima niweke akiba. Na akiba yangu mimi ni mbinguni. Biblia inasema hivi, wekeni akiba yenu wapi? Mbinguni, mahali ambako kuna nondo na kutu viharibipo. Mahali ambako hazina yako ilipo ndipo roho yako itakapo kuwepo. Mimi naweka akiba mbinguni ili roho yangu iwe kule. Ina maana shetani huwa anafuata roho, lakini roho yangu iko kule, hata ifuata nimeitunza kule. Mtu hajaelewa bwana. Anaelewa sema tena amen. Nani ananielewa vizuri? Sikia nikwambie, wengine mtatuona mwilini. Adui akiniangalia mwilini hivi akasema ukaka huyu anafaa usiku nije nikamwangie. Akija usiku hata nipata rohoni. Maana rohoni nimewekwa mahali. Haleluya. Rohoni niko wapi? Niko mahali. Mungu abariki mwili. Mwambie mwenzi Mungu abariki mwili. Mungu anaibariki roho. Lazima connection yako kati ya wewe na Mungu na baba yako ambaye ni roho viwe kitu kimoja. Baraka za kimungu ni za kiroho, si za kimwili. Ni nani asiyefanya ya Mungu ya rohoni abarikiwe? Kanisa nielewe vizuri. Ukianza kujua siri hii utapiga hatua. Jitahidi tukufu Mungu kae na wewe. Connected, ndio maana divine network. Divine network. Divine network means international. Divine, nini maana divine network? Ina maana mtandao wa kimungu. Divine ni Mungu. Network ina maana mtandao wa kimungu. Lazima uwe, nimewaambia watu wa Mungu, lazima ujitahidi. Jitahidi network yako na Mungu isikatike. Jitahidi uwe una hela, uwe una hela, uwe unaumwa, uwe haumwi, mtandao na kimungu usikatike. Mtananielewa vizuri? Ukiwa porini, simu ina betri, simu ina vocha, simu ina charge, mtandao haupo, hautapata msaada. Haleluya. Kwa hiyo huwa tumejifunza kwamba napokuwa nipo kwenye shida, lakini nasikiliza uhusiano wangu kati na Mungu. Nikiomba nasikia kabisa mbingu inaitikia, najua nitapenya. Hata kama sina chochote, hata kama ninaumwa, hata kama nipo kwenye shida, nahakikisha network na Mungu tuko sawa. Nikiomba nasikia kabisa mbingu inakubali, utukufu upo. Nikimwita Mungu nasikia utukufu upo, najua hapa nitaenda, hata kama watu wananiona sina, lakini utukufu, network ipo. Hii ndio kitu cha kwanza, yoyote anayesali hapa, tunza mtandao, tunza utukufu, network isipotee. Jitahidi sana kufanya ya kimungu ili mtandao uwe na Mungu kae sawa. Haleluya. Amen. Kwa nini usiwe na kiu ya kufanya kazi ya Mungu? Samaki yupi anaweza katolewa baharini, hakawekwa nchi kavu ndani ya siku mbili na akaishi?
Lazima afe. Na ndivyo ulivyo ukati wewe na mimi. Sikia niwaambie siri moja. Mtu mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye wizara ya mtu mmoja anaitwa Mfalme Dario. Amen. Na huyo mtu jina lake anaitwa Daniel. Nataka nishukuru Mungu nikuache. Daniel alipokuwa anafanya kazi kwenye ufalme wa kwenye serikali ya Mfalme Dario, Daniel alikuwa mtu mwenye moyo bora na anatoa mahesabu mazuri sana kwa mfalme. Na siri ya Daniel, alikuwa anafanya kazi kwa Mfalme Dario, lakini mtandao wake na kimungu alikuwa anaomba Mungu Jehova, anafanya ya Mungu majira yote na muda wote. Na wale mawaziri na madiwani walivyojua kwa nini Daniel anasonga mbele zaidi, wakakagua, wakatafuta, wakaona kwa sababu yeye na Mungu wako. Amen. Mtandao yeye na Mungu wako vizuri. Walisharti walichomwambia Daniel, wakaweka masharti asiombe kwa Mungu yoyote. Kwa Mungu yoyote isipokuwa Mungu Daniel. Mungu mfalme wa Dario. Ndio waombe kwa Mungu. Lakini Mungu Jehovah asiombe. Adui yeyote wa maisha yako huwa anakutafuta akudisconnect na Mungu Jehovah. Na ndio maana kelele usiende huko. Unaenda kanisa ambayo sio dini yenu. Naomba ufanye hivi. Anakuletea upinzani wote, ukose muda wa kuabudu. Hili ya kukamate vizuri. Na mwanangu mmoja wa kiroho niliongea naye juzi mpaka kalia sana. Mwanangu wa kiroho kuka yeye vizuri, mume wake kuka. Nisikiliza vizuri. Ha, alivyookoka, mume wake hajaokoka. Mume wake akamwambia, natamani twende huku. Mimi huyu sijaokoka, tu tunaenda huko. Amen. Mimi nikamwambia hivi. Kati ya ndoa hata kiserikali, imani, kila mmoja na imani yake. Huyo Mungu aliyekuwa naye, simama naye. Kwa sababu gani? Ijapokuwa vita vinainuka kwenye maisha yako, ni kwa sababu ya neema ya wokovu, na hakuna vita vyovyote ambavyo vishaka kushinda. Neema hiyo uliopewa na Mungu inakushindiaga vita. Wokovu ulionao ni neema ya Mungu. Neema inaleta vita na neema inaondoa vita. Nikamwambia hivi, usiache wokovu. Kwa lolote lile usiache. Na huyo mume wako ajui tu sababu ya yeye kuinuka, sababu yeye kupenya, sababu yeye kushinda ni kwa sababu ya wewe ni muombaji, umeogoka, ndani ya nyumba unaleta nuru ya kufaulu maisha yenu. Akasema anakataa, akamwambia, anasema kwa sababu tu yeye anafanyaga kazi. Akamwambia sio kweli. Na ndio maana alikuwa na vita vingi, lakini ulivishinda kupitia maombi tulikuwa tunayaomba. Vita vikazidi, akaacha wokovu. Akamwambia umeacha wokovu, it's okay. Akaacha wokovu, akaacha kusali kanisani, akaanza kwenda kwa kanisa la mume wake ambaye sio la wokovu. Baadaye mambo yakaporomoka sana. Juzi ndo ananipigia simu, baba, mambo yameharibika, kazi hata mume wangu imekufa, shughuli yangu imekufa, nilikuwa nafanya kazi nimeacha kazi, mambo yameharibika. Nikamwambia mambo kuharibika, neema ilikuwa nakufaulisha uliiacha. Akalia sana. Nikamwambia vikumbuka vita hivyo ulivyokuwa navyo kwenye wokovu, ulikuwa bado hujafunga ndoa, ulifunga ndoa na vita hivyo. Mnazaa watoto na vita hivyo. Mnanunua majumba na vita hivyo. Mnanunua magari na vita hivyo. Mnapanua maisha na vita hivyo. Leo umeacha wokovu. Mbona mwendi? Na maana ule utukufu ulikuwa unawasaidia kwenda juu umetoka. Sasa hivi mnashuka chini. Akasema kwa gharama yoyote nataka nirudi. Nikamwambia unakosea. Utarudi tena kupambana ule utukufu, sio kazi rahisi. Ndugu zangu, ukipata neema ya wokovu usiache wokovu. Wokovu ni vita, lakini vita vya wokovu hawezi kushindwa na mtu yoyote. Hiyo ni neema. Lazima uelewe kwamba utukufu ambao tunaupata ndani ya wokovu ni utukufu ambao unatushindia vita vya rohoni vya mwilini, ijapokuwa wauone. Na ndio maana ukianza tu kuacha kufanya ya Mungu, wewe mwenyewe utaona adui wa maisha yako akuwindi kimwili, anakuwinda kiroho. Na ishakutafuta sana, lakini kwa neema ya wokovu amekusimamia ushinde vita. Naomba unielewe vizuri sana. Hebu inua mikono yako juu. Sema Mungu nisaidie.
Neema ya wokovu ulionipa nisiache kwa njia yote. Nijenge uhusiano kati yangu na wewe ili utukufu wako uende pamoja na mimi. Imeandikwa nijapopita katika maji mengi hayataniteketeza. Nipitapo katika moto haitaniunguza. Naomba Bwana Yesu nisaidie nitembee na wewe. Niwe mtu wa rohoni, nisiwe mtu wa mwilini. Nitende ya rohoni. Sema Roho Mtakatifu, naomba unikumbushe na kuwa natenda ya mwilini tu bila kutenda ya rohoni. Unikumbushe Roho, unikumbushe Roho. Sema kwa sauti ya nguvu, unikumbushe Roho. Nisitende ya mwilini masaa yote, nisitende ya mwilini miaka yote. Nikumbushe kama ulivyomkumbusha Petro. Toa sauti ya imani. Sema nikumbushe kama ulivyomkumbusha Petro. Nahitaji roho yangu iwe salama katika Kristo, na katika Kristo nitashinda vita, vita vya afya, vita vya ndoa, vita vya wachawi, vita vya biashara, vita vya uchumi, nitavishinda kwa jina la Yesu. Hakuna mtu yeyote aliyesimama katika roho na akashindwa. Nguvu, ukiwa na nguvu ya roho, ukiwa na nguvu ya rohoni, hata mapepo yakijikusanya yakikufuata watakuona unawaka kama miali ya moto. Ndio maana Biblia imeandikwa kwamba ili Mungu ajitwalie utukufu akugusee wewe, amegusa mbonye la jicho la Bwana. Ina maana wewe ni mtu ambaye roho yako na roho wa Mungu siko connected. Aliyekufuata katika ulimwengu wa roho amegusa mbonye la jicho la Bwana. Mwanadamu yupi awezaye kuigusa mbonye la jicho la Bwana? Hayupo. Naomba nikutangazie jioni ya leo, wachawi wanaokufuatilia kazini, waganga wanaokufuatilia kazini, washirikina wanaokufuatilia, wamefuata jicho la Bwana, watakuumiwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sema fire. Ukiwa mtu unafanya ya rohoni, unafanya ya rohoni, unajiwekea akiba ya kutosha. Unatenda ya rohoni, unaomba, unatoa zaka, unatoa sadaka, unatenda mema kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, unafanya yale ya kanisa, unasikiliza neno, unaimba na kuhubiri, roho yako inakuwa na akiba ya kutosha. Malaika wa Mungu wanafanya vituo na wewe, wanakuzunguka ukaapo, wanakuwa na wewe uendapo, wanaenda na wewe ukisimama, unasimama na wewe, wingu la moto linakutangulia mahali popote. Ndio maana Biblia imeandikwa Mungu wetu ni moto ulao. Sikia, Danieli alijua ijapokuwa anafanya kazi ya Kaisari, lazima niwe na muda wa roho yangu nifanye na ya kiroho. Alifanya kazi ya Dario, lakini alikuwa na muda wa kufanya ya kiroho. Na walipoinua maadui, walipoinua vita walipoinua vita, unajua mnainuaga vita si kwa mtu anayefanya mambo ya rohoni ya Mungu. Inua vita kwa wao wengine walokole, ambaye yeye Jumapili ndio unamwona kanisani anakuja, yeye anakuja Jumapili kanisani, utafikiria ndio bosi wa kanisa. Anakuja anajivuta, anakuja ukimwambia omba anapiga miana, piga makofi, wanapigaga abudu, inua mikono juu, yeye anainua hivi, ndio anainua, piga makofi. Hao ndo mapepo yanachezea hao. Sio yule ambaye rohoni. Danieli alikuwa yuko vizuri kiroho. Walimuona kawaida kimwili, lakini mwenzio ana akiba ya kutosha kiroho. Ana akiba nzuri ya kiroho. Wakamwekea bifu, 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 hatimaye wakasema okay,
Atupe kwenye tundu la simba. Simba waliyekuwa na njaa siku saba wajala chakula. Wamesimama imara. Wanasubiria chakula wale simba. Wanamtupa mtu ambaye amejaa roho wa Mungu ndani yake. Alipoingia ndani ya simba, wale simba hawakujua kwamba mtu wa rohoni katikati ya simba, wale simba wanageuka simba kabila ya Yuda. Ye akabadilika moja kwa moja walipokuwa sema amen. Walipokuwa kimnusa Danieli amejaa roho, wanajua huyu ni mfalme wa wafalme. Sisi simba aliyeingia ndani ni simba kabila ya Yuda, mfalme, wanasujudu wanatulia mbele yake. Amejaa rohoni siku mbili ya tatu, mfalme akamtoa. Danieli, Mungu wako anafaa. Ah, wale wengine tuone Mungu wao. Wale wengine na wao tuone Mungu wao. Wao sio wa rohoni, wao ni wa mwilini. Wao sio wa rohoni. Tuone Mungu wao. Mungu wa Danieli amemtoa kwenye simba. Sasa okay, mfalme Dario alikuwa mfalme mzuri na barikiwa naye yule mfalme. Sasa alijaribu Mungu wa Danieli, mbona simba wakumla? Okay, sasa tumfuate Mungu yupi? Okay, na nyinyi nao njooni tujaribu Mungu wenu, muingie kwenye simba ili tuchague Mungu yupi atakayeabudiwa. Maana mmesema Mungu wa Danieli hafai, tumemtupa ndani ya ametupa ndani ya simba, amekuwa simba kabila wa Yuda. Na nyinyi njooni tuwatupe kwenye simba Mungu wenu ili tuchague tumabudu Mungu gani. Sasa wakafungwa na wao kamba. Hey. Wakafungwa kamba na wao Mungu wao. Walipotupwa, Biblia imeandikwa hawakufika chini. Yakuwa juu, simba ilianza kusikia harufu ya nyama. Unajua mtu ambaye ana Mungu ndani yake, ukipita katikati ya wachawi wanakusikia, huni nyama yetu, hii ni nyama yetu, hii nyama yetu, hii nyama yetu, hii ni nyama hii. Na ndio maana kuna wengine wanachapa wakipita, huyu anasali kurogwa, huyu anarogwa. Hata mchawi aliyejifunza uchawi leo akikuona tu, jioni ya leo nitaenda kujitawaza kwenye nywele zake, huyu si kwako wewe. Sema Mungu niliye naye ndani, hakuna mchawi wala mganga anayeweza kusikia harufu ya kuja kuniwangia. Na jioni ya leo, sema na jioni ya leo, ninafika wachawi wote. Hebu inua panga la roho hivi. Sema jioni ya leo, nakusanya makundi ya wachawi na waganga na washirikina wananitafuta roho yangu usiku na mchana. Sema na wafika leo. Sema tena wafika leo. Nafika leo. Yeyuka kwa moto. Teketea kwa moto. Sema fire. Hebu simama bwana. Simama nisikujele. Pige Yesu makofi, Mungu wetu ni moto. Ongeza makofi tena kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hiyo ni njia namba moja, tutaendelea Alhamisi. Kuwa mtu wa rohoni. Nasema wewe mtu, ukiwa mtu wa rohoni, kuwa ni janti la rohoni. Yaani janti la rohoni. Kuna mtu ni janti, usimuone kawaida rohoni, nilipaunza. Amen. Nilipaunza rohoni. Sio mtu ananielewa vizuri. Yaani kuna mtu ukimwangalia hauwezi ukamfuata mara mbili. Nilipaunza rohoni. Usio bilikimo rohoni. Kunyo leo bilikimo roho, yani kambilikimo katapia mlo, yani kameshachoka ni mwili ule, ni mwili uko, lakini rohoni akilala tu, yani akilala tu anapiga makofi, akilala uta ndoto anapiga makofi, anapiga makofi, anashtuka. Kuna wengine usingizi kwao hataki kufumba hata macho, maana akifumba tu macho anafuata simba linamwe, anarudi tena mwilini. Anarudi mwilini tena. Anasema sina usingizi, hebu washa TV. Wengine wanatoka sebuleni kuwasha TV ili asilale. Sio chat, sio bouncer rohoni. Ndugu, kuwa bouncer rohoni. Hili utukufu wa Mungu juu yako. Unapokuwa unalala, roho ambayo ni imeshiba, inapolala usiku ikitoka mwilini, inatembea, malaika wa Bwana wanaenda pamoja na yeye. Unaona, natembea, malaika wanaenda na yeye. Maana ni roho ambayo ina walinzi.
Na ndio maana wengine wakifuatwa na mapepo ghafla unaona unapaa. Yaani unapaa. Watu wanakufuata unapaa. Sio kwamba unapaa ni mchawi. Ah, ni nguvu iliyopo ndani yako. Unapaa, unawaacha. Haleluya. Sema hivi jioni ya leo. Navaa mamlaka ya rohoni. Nitatenda ya rohoni. Nitanenda katika roho. Si katika mwili. Kila mamlaka ya rohoni nayapokea jioni ya leo. Kwa maana imeandikwa, vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na pepo wa jeshi wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema navaa mamlaka, navaa silaha ya rohoni, navaa uwezo wa rohoni, navaa nguvu ya rohoni, navaa silaha, navaa uwezo. Kila roho chafu inayepinga utajiri wangu, hey, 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 hey. Ewe roho unanipinga, ewe roho unanipinga. Sikiliza leo. Naanza kupokea nguvu za kiroho. Naanza kuwa bouncer wa rohoni. Naanza kuwa giant wa rohoni. Nitakufyeka fyeka. Sema kila roho inayozuia utajiri wangu, inayozuia utajiri wangu, ninaiamuru leo. Fire! Fire! Umeenda hii naipiga Alhamisi. Tukipokea nguvu ya rohoni, unapokuwa unatamka fire, ni moto kabisa. Maana rohoni umeshiba. Na maana wengine tukiwaombea, hebu jiulize, nikikupa bike ombea mtu uwezi. Mimi nikikuombea kwa nini naungua moto? Kwa nini? Ndani yangu, ndani yangu mimi, roho iliyomo ndani imepokea nguvu na mamlaka. Ikiongea ni moto. Nataka jioni ya leo wewe uipokee hiyo kwa jina la Yesu. Tumejikita kufanya ya rohoni. Naomba nikwambie mshirika, hauna haja kuogopa. Badilika, acha na mambo ya mwilini. Usiweke akiba mwilini sana. Ukiweka akiba mwilini sana, roho yako itakuwa huko. Ikiwa huko roho yako, shetani atakusaga tu haraka haraka. Weka vya akiba roho vya kimungu. Jihakikishie mambo ya rohoni unayotenda, ili roho yako ipatie nguvu ya kutosha. Mno mniacha, hebu nimalizie hii. Unakumbuka katika kitabu cha Luka ile sura 18. Luka ile sura 18, kuna tajiri mmoja alilima shamba yake. Alipolima shamba, shamba ikazaa sana. Ilipozaa sana, baba akaona hii shamba imezaa sana, nifanyeje? Akavunja gala. Alipovunja gala, akaweka akiba ya kutosha. Akasema, "Ah, nafsi yangu furahi sasa, ule, unywe, urizike, una vitu vingi." Biblia imeandikwaje? Usiku wa leo Mungu akamfuata mpumbavu. You are stupid you. Mpumbavu wewe. Usiku wa leo wanataka roho yako. Usiku wa leo wanataka roho yako. Na ulivyoweka akiba vitakuwa vya nani? Unaona, Mungu amemwita mpumbavu. Mtu anayeweka vya mwilini sana na sahau rohoni anaitwa stupid, mpumbavu. Usiku wale wanataka. Nini maana wanataka? Wanataka si moja. Ni zaidi ya wawili watatu. Wanataka. Ni watu gani wanataka rohoni? Si ni wachawi. Si waganga. Si mapepo. Si mizimu. Wanataka roho yako. Na wakikamata roho, mwili unafanya nini? Eh? Kwani mwili bila roho unaishi? Si hapana. Kama unanielewa, sema jioni ya leo, mamlaka ya rohoni naibeba leo. Kila adui anayefanya vita na mimi katika ulimwengu wa roho, na hakikisha Mungu aishivyo, nitamshinda, nitamteketeza, nitamwangamiza. Enyi mapepo, enyi roho za magonjwa, roho za kushindwa, roho za kufadhaika, naziamuru jioni ya leo.
kwa mamlaka jina Yesu. Wakamatwa! Wakamatwa! Sema fire! Sema fire mara tatu. Mara moja, mara mbili, mara tatu. Pige mara Yesu makofi haleluya. Jokia watu wawili waambie hivi, usinizarau mwilini, rohoni nimejaa. Mwambie rohoni mwenzio sasa nimejaa. Mwambie usinione mwilini. Mwambie rohoni nimejaa. Ambia wawili vizuri, mwambie rohoni nimejaa. Unanione nimevaa ndala, nimevaa pensi. Rohoni mimi pausa. Zoe kipindi cha nyuma, sasa hivi hawakuzoei tena. Wale walikuwa na kuangia wangia kazini, sasa hivi wakikuangalia wanakuogopa. Maana umeesha cha wewe ni jitu, wewe ni jitu, si tena wa kawaida, ni jitu la mtu. Yaani wachawi wote wa mtaani, wachawi majirani, wachawi kazini, wote fire. Mimi niko imara. Mwambie rohoni niko vizuri. Nimesimama vizuri. Mchawi achezea hapa sasa. Aliyeniwaingia mwaka jana, aliyeniwaingia mwezi wa 10, huu mwezi hata niwaingia. Mwambie aliyeniwaingia mwezi wa 10, ajaribu huu mwezi.